mtu apate kufungua moyo wake, apate kumwabudu Mungu wake, ambao wanakaa chini wasimame kumwabudu Mungu. Damu ya tirika. Damu ya tirika.
baku menye shushengero wakati tunakuwa wakati wa mabudu ige turi mumanya woku abudu ni wakati kila mtu anajitoa kikamilifu kwa Mungu numanya buri munu akwiye kwitanga mubujo bushiche na ukizuba hapo ni wa samari la murako kanya toka vile umekuja vile vinyume ukuta na ushobora gusohoka uko winjie kwa hiyo tuwe kabisa wakati tunasikia ni sasa kuongea na Mungu ni lazima kila mtu ajikabidhi uyu mugihe turi mu mwanya wo kwishikana imbere y'Imana ni ngombwa umutima wawe usuke imbere y'Imana jinsi Mungu atakujaza kanda ho urabona ingene Imana ikuzuriza Bwana Yesu atubariki sana amen na moja kwa moja tunamkaribisha mkuu wetu akuweza kukaribisha wageni wetu karibu try kaze mrongozi wacu ikanda kugera twakirira basi Bwana Yesu apewe sifa amen haleluya amen. Mnakumbuka hii siku tunakuwa nayo? Ndio. Bwana Yesu apewe sifa. Amen. Nara naweza kuzungumza kwa haraka. Ni siku gani leo? Ama inamaanisha nini? Pasaka. Pasaka. Ndio Pasaka, Pasaka. Basi kwa namna nyingine. Easter. Hiyo ni Kiingereza. Bwana Yesu apewe sifa. Amen. Hapa tunasherekea siku kuu ya Bwana Yesu kufa na kufufuka, yani kwa ukombozi wetu ulimwengu mzima. Bwana Yesu apewe sifa. Amen. Kama tutapata milele ya milele sio kwa na mwisho, ni kwa sababu Yesu alifufuka, na hivi tunasherekea kabisa ushindi na kupona kwetu. Bwana Yesu apewe sifa. Amen. Katika kupona kwetu sisi tungekufa, yeye amekufa mahali pe. Bwana Yesu apewe sifa. Amen. Alitupenda sana. Akatukomboa ili tupate uzima. Hatukuwa na njia. Bwana Yesu apewe sifa. Ndani yake ndio mna njia ya uzima. Na ndio maana wakikusauli jambo lolote la kwenda mbinguni usibishane. Bwana Yesu apewe sifa. Amen. Maana tunafuata maagizo ya nani? Ya Roho Mtakatifu jinsi anataka kuongoza kanisa. Bwana Yesu apewe sifa. Amen. Ndio vile ndio siku hii tunayo, ni siku ya furaha, ni siku ya ushindi. Kesho watatuambia mambo mengi. Bwana Yesu apewe sifa. Amen. Tukae tunasikiliza. Sasa tunakaribishana, tunaenda kukaribishana. Kwa niaba ya kanda, kwa nyinyi wote pamoja tunasema karibuni na Mungu awabariki na mjisikie si wageni. Amen. Amen. Popote umetokea unakuwa humu ndani. Na kwa kusherekea hii sikukuu ya ukombozi, karibuni sikie kama uko nyumbani na uko mwekaru ya Mungu, lakini sababu ni kuwa na ibada takatifu. Bwana Yesu apewe sifa. Amen. Ni kuwa na ibada takatifu. Mko mnakata mitambo. Tuwe na ibada takatifu, hakuna vingine. Hapa kudunia kuna mambo mengi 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 watu wanafuata, na wamoja wanajua na wengine wanafuata tu. Lakini sisi tunafanya, tunadhamiria uongozi wa Roho Mtakatifu wenyewe ambao utatufikisha mbinguni. Bwana Yesu apewe sifa. Amen. Na natoa wito kwa mapastori wote. Najua mapastori wakati wanahubiri kweli wanakataliwa, hawapendwe sababu wanataka wafate vya ulimwengu kama wengine. Lakini tukataliwe tufanye nini? Utupende. Ukweli ni ukweli, unapaswa ambiwa sababu ile ukweli ndio itatufikisha mbinguni. Bwana Yesu apewe sifa. Amen. Ile ukweli, sababu Yesu alisema wanayoabudu Mungu kwa haki na utakatifu. Ukweli pamoja na utakatifu ndiyo Baba anayowataka waabudu vile. Bwana Yesu apewe sifa. Amen. Hatuna muda
wa sifa za ulimwengu kisha tukapoteze waamini wote wakijifurahisha ama tukijifurahisha sisi wote tukapoteza watu wakakosa mbingu huko po, kama mtu aende kwa Mungu ni matatizo makubwa ni kulia na kusaga meno sasa tutakuwa tunapoteza mida yetu na vitu mingi ambao tunaovitoa kwa ajili ya kupeleka ya kwenda na Wakristo wote na imani ya kweli ile imani ya kweli ndio ambao kama tunakuja hapa tunasherekea tunafurahi ni kwa sababu ile imani ambao na ya kutufikisha kwa uzima wa milele kutufikisha mbinguni mapastori ninatoa hii fursa sababu kuna mambo mengi yanatokea na makanisa yanaenda yanafuatafuata mapastori tuwe macho tuna katika kanda tunalo agenda inasema mwenendo unafanana mkristo Bwana asipewe sifa amen na hiyo tutaishughulikia sana na tutafanya vikao na tutafanya hata masemina tukisapata mahali ambapo hatutakuwa tunalipa pesa mingi za kutujiti. Kutakuwa na masemina tuisha kusema mara nyingi. Masemina yatakuweko mwenendo linafanana mkristo. Hata ukitembea njiani watakutambua wewe kama ni mkristo. Bwana asifiwe. Amen. Na Yesu atakuwa pamoja nasi. Nyakati zinaenda kuwa mbaya. Sijui kama mulisikiliza mambo nani Papa wa Roma aliyosema. Anasema Biblia takatifu ilipitiwa na wakati. Unasikia hayo? Ataleta Biblia nyingine yenyewe inafatana na kisasi. Na vitu wanakumako mumbia kutuiandika iko tayari. Tuwe macho. Sawa, msidhani napoteza muda hivi nasema ina maana zaidi. Bwana asifiwe. Amen. Sawa, tunaenda kwa kukaribishana. Tunaenda kwa kukaribishana. Tukianzia hapa kwetu. Tukianzia na Ronoki. Bwana moyo ndo alisema. Nasema kitaka kuhesabia. Usianze moja mbili tatu. Anza moya mbili tatu. Haleluya. Amen. Haleluya. Ndaitike Damiano. Karibuni sana ukatuonyesha waamini wa hapa ambao wamekuja kwenye mkutano na viongozi pamoja na waimbaji wote. Lakini kwa kufanya haraka mtu mmoja mmoja hataenda nasema sababu tunaweza za muda mwingi. Bwana Yesu apewe sifa. Amen. Anaweza kusimama na wewe mwenye utasema tasalimia kusalimia kanisa na waimbaji na Wakristo wote wanasimama. Lakini najua wengi wapo mumbie mkate mingi. Karibuni. Bwana asifiwe. Amen. Haleluya. Amen. Upo. Yupo. Upo kabisa. Yupo. Ndani ya Yesu. 2000 na kuendelea. Mungu awabariki sana. Wametuambia tu tujitambulishe mara ya kwanza sisi wenyeji. Bwana asifiwe sana. Amen. Tunaona wengine wako kuangali wako mitamu. Najua mtamu. Ngoja watu pasee mkuu, mapasee hayumo hapa kwa sababu angamukia kukazi na kakashugulika huku. Basi moja tutazame mkuu wa madirisho asimame. Kwanza tuanzie kwa mwalimu. Mwalimu. Mwalimu na kamati ya asimame. Bwana Yesu asifiwe. Amen. Atuende mkuu wa madirisho asimame.
kuingia kwa njia yake. Bwana asifiwe. Haleluya. Ngoja nisimamishe mkuu wa kina mama na wakwaya wote wasimame bila kutoa muda. Bwana asifiwe. Amen. Kila mtu apandishe mkono wake juu ya kusalimia. Bwana asifiwe sana. Amen. Mungu awabariki. Wengine mtaona kutoro kuna wakati wa gari wako shauta. Bwana asifiwe. Amen. Waimbaji wenye waona kwenye uko hapa wa na Wakristo wote wenye wako hapa wasimame, sawa watu wengine wanakaa. Wenye wako ndani wasimame. Yule anayosimama pale mlangoni ni mke wa mpastori, iko na zungumza hapa mbele. Bwana Yesu apewe sifa. Sawa. Tunaenda na Greensboro. Nao kiongozi anaweza kusimama akatuonyesha viongozi wengine pamoja na wakuu wa maidani na Wakristo pamoja na waimbaji pamoja. Karibu sana. Bwana Yesu asifiwe. Amen. Bwana Yesu asifiwe. Amen. Nitawaomba nazi kidogo kabla ya sijawaonyesha ambao tumekuja nao. Nataka niongee kidogo. Bwana Yesu asifiwe. Kama nitaruhusika. Bwana Yesu asifiwe. Na mara nyingi tukikusanyika kama na hivi tunapenda tupeleke ibada mbio mbio sababu masaa. Bwana Yesu asifiwe. Tujaribu kujituma kama vile tumetoka mbali kwa ajili ya lengo fulani, na tuwe kabisa kama wenye kukaa sababu tumesha toka manyumbani. Yale yote ambayo tuliyafanya tumekwisha kuyaacha. Kwa hiyo tujipatie muda mzuri wa kufanya mambo na tuboreshe. Bwana Yesu asifiwe. Na kitu nilitaka kusema imenigusa sana wakati tuliimba wimbo unasema neema ya Golgotha ni kama bahari kubwa. Bwana Yesu asifiwe. Amen. Eti neema ya Golgotha ni kama bahari kubwa. Neema ni nini? Bwana Yesu asifiwe. Amen. Neema ni huruma wa ajabu ambao haulinganishi na chochote. Tena wanasema ni kama bahari kubwa. Bwana Yesu asifiwe. Amen. Mimi nilipotafakari yale maneno yalinigusa sana. Kwa hiyo tusikose hiyo neema tafadhali. Tutafute hiyo neema tuipate. Bwana Yesu asifiwe. Amen. Bwana Yesu asifiwe. Amen. Tutafute hiyo neema tuipate. Hii ni wakati. Kama alivyosema mzee hapo, kuna mambo yanayokuja ambayo haitaruhusu hiyo neema tuipate, tuizingatie. Lakini bado tungali na muda.